Ei, manze. Kwani leo watu hawataki ushauri wangu? Vipi? Freshi freshi, ukoje bwana? Umechill tu huko? Umechill tu hapa bwana. Niko sambamba na labda wewe. Uko freshi bwana. Unafanya nini huko? Ai. Kwani mengedia tu. Mengedia? Ku time tu wenye wanapita. Baada ya masiku. Masiku ziko tu venye zinaenda ba. Mambo haiendi bwana. Ai, mambo haiendi. Hata nilikuwa nafikiria kuanza biashara bwana. Eh, biashara gani wewe unaanza? Nilikuwa nafikiria nianze hii ya game park. Eh, inaweza fanya vizuri kabisa. Uko sure unataka kuanza game park gani? Game park ya game ama unataka game park biashara ya wanyama? Ya wanyama hiyo. Hiyo ya wanyama hiyo sasa. Hiyo inaweza fanya vizuri kabisa. Ai, uko na idea poa sana. Na uko na pesa ngapi? Pesa nayo sina, lakini niko na nguvu na sakimbiza wanyama. Unataka kwanza na kushika mnyama, wanyama gani unataka kushika? Kwanza nitaenda huko mtuni. Unaona huko mtuni huko hiyo mlima hiyo, hiyo refu hiyo. Jina yetu aje Ulungurunot. Hiyo. Hiyo refu tu yenyewe. Ana jina. Okay. Kuna mnyama huko kama simba, chui, hizo vitu. Sasa nitaanza na simba nikuje niweke. Lakini unaona kwa niende chui nikuje niweke. Kwa ushauri yangu. Hivyo hivyo. Kwa game park kama unataka kuanza kitu wewe unaweza shika. Niko sure unaweza shika. Kitu moja unaweza shika ni hizi peke yake. Ama umbu kama umejikana sana ni umbu na hizi. Hizo ndio vitu unaweza anza nazo wewe. Sasa hizi ndio ushauri unaweza nipea. Wewe ni motisha moyo. Sasa hizi ni kitu gani? Hiyo ndio ushauri nimekupea. Hiyo tu ndogo itakusaidia. Hiyo ndio kile unaweza nipea. Jua hakuna game park nyingine kale na hizi. Hapo narudi. Niongoje. Ushauri yangu ni kali. Game park unaweza anza ni hizi. Unasema hivi? Hizi vitu gani?